Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kureview hii poster design ambayo tumepokea kutoka kwa mwanafunzi wetu. Ametuomba tu review poster yake katika channel yetu na tu discuss vitu vichache ambavyo anaweza akarekebisha katika design yake. Na kuna vitu vichache ambavyo tunaweza tutaenda kuongelea katika tutorial yetu ya leo, na itatusaidia sisi kama madesigner kutengeneza design ambazo zinaonekana ni professional zaidi lakini zenye mvuto zaidi. So kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuangalia tutorials zetu nyingine nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Na moja kwa moja tutaanza na review poster yetu, lakini kabla tujaanza, kama unaona kuna makosa machache ambayo pia kwako yangerekebishwa, yangeleta design nzuri zaidi, basi ongeza ukaacha katika comment, na mimi nitaanza na vile vizuri kwanza. Na kwanza kabisa nimependa the fact kwamba ametumia hii rectangle nyekundu hapa yenye opacity. Nikiklik hapa nitaipata huko pembeni, na hii rectangle imesaidia kufikisha ujumbe wa hii poster kwamba hili duka linahusiana na nguo. Lakini pia hii rectangle hii ambayo ametumia inamrahisishia yeye hizi fonts zake nyeupe kuonekana kirahisi zaidi katika hii design. So nimekipenda hicho sana, lakini pia nimependa kwamba ametumia fonts mbili tu katika design yake. Kama unavyoona hapa juu kuna hii font ambayo imekaa kama italic, na bila shaka hii ni Smith, lakini pia kuna hii ambayo imeandika maneno mengine, nadhani hii ni Montserrat Alternative. So pia kama wewe una design yako ambayo unahitaji tu review, either ni logo au ni poster, usisahau kuacha katika email yetu ambayo link yake katika description. So moja kwa moja tutaenda na kureview yale makosa ambayo mimi nayaona na ambayo tumeyaongelea katika tutorial zetu zilizopita, ili tuweze kurekebisha hii poster na ikawa kuonekana vizuri zaidi. So kwanza kabisa mimi napenda alignment. So nadhani hizi text layers zingekuwa ziko aligned vizuri, labda kwenye vertical axis na horizontal axis vizuri, basi design yetu ingeonekana vizuri zaidi. So kwanza kabisa nitazitenganisha hizi picha ili kila picha ikakae na neno lake, na tutaacha nafasi vizuri kabisa ili kila picha ionekane kabisa inahusiana na title yake. So moja kwa moja nitafanya hicho kitu kwa haraka. Alafu nitakuja katika move tool yangu, hakikisha uko katika move tool yako, alafu utakuja hapa juu kwenye alignment tools hizi, alafu utasema align horizontal centers, na itaziweka katikati, zitakuwa aligned vizuri sana. Alafu tutachukua hizi text zetu sasa, tunataka zikae horizontally katika mstari horizontal axis zote hizi, na nadhani itakuwa inaonekana ni nzuri zaidi na yenye mpangilio zaidi. Kwa hiyo nitazichukua tu text zangu hizi hapa. Pia kosa jingine kama unaliona tayari ni kwamba ametumia font sizes tofauti kwa vitu ambavyo vina umuhimu ule ule. Kwa mfano hapa angalia, crop top ina font ndogo, hot pant ina font ndogo, alafu ghafla pants ina font kubwa. Kwa mimi kitu kama hicho sioni kama ni kizuri, so tutazifuta hizi layers za zamani, na kwa sababu hizi hazihitaji msisitizo sana, ndio tuziselect zote. Alafu nitazi align kushoto kwanza. Kisha align kushoto, nitabonyeza T kwa ajili ya text tool yangu, alafu nitapunguza font mpaka 20. Ongeza tu kaandika hata 20 ndani. Na kama hivyo tayari imekuwa ndogo, lakini pia naona kama rangi zinatofautiana, so nitaweka zote ziwe white. Kama hivyo tayari. Kuna kiulizo hapo juu, kwa kiasi fulani rangi zako zinatofautiana. So tutaselect layer moja moja, sasa tutaleta hapa. Lakini pia ili hii layer yetu ionekane vizuri, tutatumia technique moja ya kuiweka hii text layer juu ya rectangle. Itasababisha haya maneno yote yakaonekana vizuri zaidi. So tutachukua shape tools yetu hapa hivi, tuta right click, tutachukua rectangle, alafu utakuwa unachora juu ya so tutazi align. Utakuja kwenye move tool yako, alafu utakuja kwenye align horizontal centers, lakini pia uta align vertical centers ili ikae katikati. Kwa hivyo najua tutaongeza border radius kidogo mpaka 7. Yeah, kama hivyo inatosha. Tutabadilisha rangi ya hii rectangle yetu ili maneno yakapate kuonekana vizuri. So tutakuja utachagua color. Tutachagua tu hata nyeusi ingependeza. Rangi iliyokuwa nayo akilini ni hii hapa. Hiyo tujaribu afu tuone. Naona hii haionekani vizuri, so tutaacha tu nyeusi. So tutakuja hapa, chagua nyeusi. Kama hiyo imetokea vizuri sana.
So tutachora pia kwa ajili ya hot pants na pants kwa haraka. Alafu tutaziweka hizi layers chini ya text layers, lakini pia juu ya hizi cycles ili zikapate kuonekana vizuri. So na kama unavyoona tayari maneno yetu yanaonekana vizuri. Kinachofuata tuta ya align tu vizuri maneno yetu katika hizi rectangles yakapate kuonekana vizuri. Na nikiangalia maneno yangu naona kama yamejaa sana katika hizi rectangles, so nitapunguza font size tena ya haya maneno yote matatu. So nita select yote matatu afu nitapunguza font. Lakini pia nitapunguza na weight kidogo. So nitachagua bold. Alafu kama hivyo tutakuwa tumeshamaliza kwa upande wa hizi groups za pembeni. Kitu kinachofuata sasa nipende kuongelea umuhimu wa italic. Umuhimu wa italic unakuja pale ambapo unahitaji kuweka msisitizo. Kwa kama tumeshaweka bold, hatuhitaji tena kuweka italic kwa ajili ya kuongezea msisitizo. Bold peke yake inatosha. Na kama unahitaji kutofautisha bold na herufi nyingine, ungeweza kutumia tu bold na light. Kwa hiyo tutabadilisha hizi italic zetu zitakuwa regular zote, alafu tutaona post yetu inakuwa. So tutaichukua hii text yetu ya Sama na tutaibadilisha kuwa regular. So nita copy tu haya maneno ndani, alafu nita paste hapa kwenye layer hii hapa, na kama hivyo tayari. So hii layer nita delete, sihitaji tena. Alafu nita position tu vizuri hii hapa, lakini pia na hii hapa pia tutatoa italic hapa. Na kitu ambacho tungeweza tukafanya hapa, kama nilivyosema, alignment ni kitu cha muhimu sana, na kwa sababu tumealign huku kushoto, tungeweza tukaalign pia haya maneno yetu kushoto. Lakini pia katikati ingekuwa vizuri, lakini pia naona kama tukialign kushoto itakuwa nzuri zaidi. So utachukua text tool yako na uta align tu kushoto kama hivyo. Alafu tutaziposition baadaye vizuri text zetu zote. Hii hapa haihitaji, lakini pia tungeweza tukapunguza bold kwenye haya maneno yakawa lighter. Tutachagua tu regular kwa sababu ni sim, lakini pia na hapa pia tutafanya kitu hicho hicho. Na kama tulivyosema, vitu vyenye msisitizo sawa hakikisha vina font size sawa. So hakikisha hivi hii hapa layer na hii hapa zina font sawa. So kama tumetumia 17, basi na huko itabidi tutumie 17 hiyo hiyo. So utakuja hapa utabadilisha, utaweka 17. Na kilichobakia sasa ni kuzialign hizi layer zetu zote. So tutaziselect hizi layer tatu za text, shift click layer ya kwanza, click layer ya mwisho, alafu njoo katika move tool yako, alafu utazialign zote kushoto kama hivyo. Na kumbuka vitu ambavyo vinahusiana vinatakiwa viwe karibu, na ambavyo havihusiani viwe mbali zaidi. So kwa mfano kama tutafute na email viko karibu sana, so inabidi uviweke kwa karibu zaidi. Lakini pia jipatie outfits, kwa sababu neno lenye msisitizo kuliko haya mengine tutaliongezea fonts kidogo. Hata tukiweka hata tunasemaga ni mara 2 ya hii font ambayo tumeitumia huko chini, inakuwa ni vizuri zaidi. So tutazipandisha pia na hizi delivery popote, na kwa sababu tunahitaji msisitizo katika hili neno la chini, tutalichorea rectangle kwa ajili ya kuweka msisitizo zaidi katika rectangle yetu. So nitachukua rectangle, alafu nitaichora, nitaizungushia hapa kwenye hii delivery popote, alafu tutatumia radius ile tuliyotumia mara ya kwanza ambayo ni 7, na kama hivyo. Lakini pia rangi tutachagua nyeusi pia, isingeleta shida. Na inabidi hii layer yetu ya rectangle sasa ikae chini ya haya maneno. Pia tunaweza tukaiongeza tu kidogo. Tutabonyeza tu control T katika keyboard yako, afu resize hii rectangle. Unaweza ukashikilia alt kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi, na kama hivyo tayari inatosha hapo. Alafu tuta-align sasa maneno yetu haya. Utashikilia, utaselect layer zote mbili, alafu utakuja hapo utasema align horizontal centers, lakini pia align vertical centers, na itakuwa katikati kama hivyo. Alafu tuta regroup hili ili tuweze ku-align na haya maneno mengine huku. So tukisha group, tutakuja tutaselect hizi layer nyingine huku juu za, alafu tuta-align yote na hili group upande wa kushoto kama hivyo. Na pia hii namba ni vizuri pia ukaileta huku, na kwa sababu haihusiana na hivi vitu vyote pia utaiachia nafasi, kwa sababu hii ni namba, nadhani ni ya designer hii. Na mpaka hapo tayari tumesharekebisha content yetu kwa kiasi kikubwa, lakini ningependa pia kuongezea msisitizo katika haya maneno hapa juu, haya hot sales. So nitaweka cycle ya nyeupe, lakini pia nitaweka decoration vichache, alafu tutakuwa tumemaliza.
alafu tungeweza tukaweka decoration. So nitachukua hii ellipse, alafu nitaiduplicate, alafu nitairesize iwe ndogo zaidi hivyo, alafu kama mpaka hapo. Nitaongezea, tutatoa fill, alafu tutaongezea stroke. Stroke tutaweka rangi gani? Tutaweka rangi nyeusi pia, alafu tutaongezea hata 2 points kama hivyo, alafu tutaimask out. Tutakuja kwenye mask hapa hivi, tutabonyeza mask. Mask inakuruhusu uone ambapo umepa shade kwa rangi nyeupe. Kwa kama hivi, kuja kwenye mask yetu hapa tunaona kote na rangi nyeupe. So tutapunguza sehemu chache katika hii cycle ili tuweze kuona sehemu chache tu. So nitachukua brush yangu na nitapaka rangi nyeusi kwa ajili ya kufuta sehemu chache. So kama hapa hivi kidogo na hapa hivi kidogo. So kama hivyo unaona tayari tumeita msisitizo zaidi katika maneno yetu, yanaonekana vizuri, poster yetu na mpangilio mzuri sana sana. Na kama wewe ungehitaji tufanye hivi katika poster yako, basi usahau kucheck link katika description ya email yetu, na usisite kututumia design yako ili tukaifanyia kazi na tukaidiscuss wote kwa ajili ya kujifunza pamoja. Basi kama umelike video, usisahau kulike, lakini pia kucomment na kushare na mwenzako tukapate kujifunza kwa pamoja, na nikutakie siku njema sana. Karibu sana, tukutane kwenye tutorial ijayo.